Kumsaidia kijana wa leo lazima kwanza jitambue anataka nini. Vijana wengi leo wanapambana kutafuta mafanikio ya kiuchumi, lakini mara nyingi wanajiuliza, nianzie wapi? Nifanye nini ili nibadilishe maisha yangu? Katika video ya leo nipo na mzee mwenye uzoefu mkubwa wa maisha ambaye anatoa ushauri na nasaha muhimu kwa vijana kuhusu namna ya kujenga maisha yao kiuchumi na kuepuka makosa ambayo wengi wanayafanya. Tunazungumza kuhusu mawazo sahihi ya mafanikio, nidhamu ya fedha na hatua ambazo kijana anaweza kuanza nazo hata kama hana mtaji mkubwa. Karibu sana, tuanze mazungumzo haya muhimu. Leo tupo na mzee Paul Msemwa na nayekuletea video hii ni mimi Michael Mwamlima na hii ni Mchuchuma TV. Kumsaidia kijana wa leo lazima kwanza jitambue anataka nini katika maisha yake. Akisha alitambua hilo anataka nini, ni kuweka mpangilio wa kuweka akiba. Kama nilivyosema, huwezi kuwa na kipindi ukapata hela nyingi ya kutatua matatizo yote. Ni kidogo kidogo, kile kidogo kitumie vizuri, kwamba na kesho nitakuwa na kazi au sitakuwa na kazi. Je, nitakapokuwa sina kazi nitaishi vipi? Hilo la msingi, hilo ni kwanza mapema. Ni swala la fikra tu, kujifikiria kwamba naangalie. Unajua, kwingine somo jingine ni kuangalia majirani zako au wazee wanaishi, pia wanapata tabu sana kwa sababu ujana wao hawakutumia vizuri. Hilo inakuwa somo kwamba jifunze. Je, kesho yako wewe ikifika umri wa huyu mzee, unataka uishi kama yule au unataka kuishi kama nani? Ndio ushauri wangu pekee. Niwe muwazi, ni kwamba kweli kwa vijana ni changamoto. Kwanza kwa Tanzania, sehemu nyingi wanaomiliki ardhi utakuta kwamba ni watu wazee. Vijana hawana ardhi pase, aidha wakatiwe kipande na mzazi wake au sijui ipatikane nguvu gani ili aweze kuwa na kipande cha ardhi. Kwa hiyo kuondoka nako siwezi kuwalaumu, ni changamoto za maisha. Lakini kama ingekuwa ni ushauri kwangu, kwa mfano huu program iliyoanzishwa ya BBT, hiyo ni program nzuri sana. Ingekuwa kwamba mimi nina mamlaka, ningeshawishi kwamba kila kijiji kuwe na mfumo huo, kwa sababu serikali za vijiji mara nyingi zina ardhi, na kuwasaidia vijana ingekuwa kwamba labda watenge hata ekari 5. Vijana jamani, hivi ndio wangeona umaana wa kubaki kijijini. Hivi bado kwenda kung'ang'ana kwenda mjini, kwa sababu hawajui, wanajua fursa ni mjini, lakini kweli ni kukosa ardhi ya kuweza kuwa watumie nguvu zao. Kwa hiyo ushauri wangu ni kwamba hizi serikali za vijiji, kwa sababu nyingi zina ardhi, basi zimegata ekari 5, 10, kusema jamani, vijana, kuna hili, kuna ardhi huu, tumieni nguvu yenu. Mzee marehemu sasa Benjamin Mkapa asema nguvu ya maskini nini? Mtaji wa maskini nguvu yake. Kuishi na jirani, kuna shocks zipo zinatokea, lakini kwanza wengi hawakuamini. Kwa nini? Na elimu yangu yote hii nimefanya miaka mingi huko, halafu naamua kurudi kijijini. Wao fikra ilikuwa kwamba nibaki huko Dar es Salaam kwenye maisha. Fikra ya wengi wanafikiri Dar es Salaam ndio kwenye maisha, sio huku vijijini. Lakini taratibu, kwa ajili ya kushiriki kwenye mikutano ya vijijini hapa, vikao, na wabena wa huku wanajifunza kwa kuona vitu, sio kuambiwa. Kwa hiyo nao walikuwa kumbe wananifuatilia, wanaona nafanya nini, na baada ya kuona mafanikio ninayoyapata, wengi nimewashawishi kuingia kwenye kilimo cha nini, cha parachichi. Wengi ila sasa wanakiri kwamba umetufundisha. Sisi tuliona kwamba wewe mzee unajihangaisha, wakijua kwamba mstaafu ana hela sana. Kumbe mstaafu hana hela za kutosha, unachokipata cha kusaidia tu kula.
Kwa hiyo walivyoona naendelea kufanya na umri umeenda, kwa hiyo wengi wamejifunza na wameshawishika, sasa ni wakulima wazuri wa parachichi. Kwa hiyo najivunia hilo kwamba angalau kurudi kwangu nimeshawishi watu wakabadili maisha yao.